maji sasa kuongezeka joto lake mpaka kufikia kiwango ambacho wale viumbe ambao wanaishi ndani kushindwa kufanyaje kupata ile joto halisi la kwao, kuta vinafanyaje wanakufa kwa sababu joto limezidi kwa normal temperature yao ambayo inabidi iwepo. Kwa maana binadamu inabidi aishi kwenye joto la 37 pengine mpaka 40 za survive. Kwa maana kilikazidi hapo tu hawezi kuishi tena huyu binadamu kwa sababu tayari amezidi kwenye nini? Kwenye kiwango chake cha joto. Kwa ndivyo ambavyo hata viumbe ambao wanaishi kwenye maji, joto linapoongezeka tayari inakuwa ni pollution kwenye maji kwa sababu tayari harmful, hii inakuwa ni harmful substance to water. So also is caused by global warming. Global warming pia inafanya maji yakachemka sana mpaka yanafikia wale viumbe wakafanyaje? Wakashindwa kusurvive. Let's see the effect of water pollution. Madhara gani ambayo unapata kutokana nini? Water pollution. There are many effects of water pollution. Among those are waterborne disease. This waterborne disease says that when microorganisms which contaminated with water can cause the disease like typhoid, cholera, and dysentery. These are the waterborne disease. Kwa inasababisha magonjwa mbalimbali, kwa mfano hizo typhoid, cholera, kipindupindu, na magonjwa mengine mengi mengi ambayo yanasababishwa na nini? Maji machafu. Also, water weed is pollutant, reduce water clarity, makes hard for water animals to find food. Pia kama nilisema kwamba kuna mimea ambayo inaota kwenye maji, water weeds, inaota juu ya maji. Kwa inapelekea sasa maji yale pale kutokuwa na ile mwangaza ambao itawapelekea wale organism ambao wanaishi kwenye maji kuweza kutafuta chakula, kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta nini? Chakula, kwa sababu kutakuwa kuna giza mle ndani, wanakosa nini? Mwanga. Also, this water weeds also blocks the sunlight needed by sea grasses, which save the nursery for many important fish species, as of said. Another is industrial chemicals. Industrial chemicals says that chemical spills and leaks into water bodies kill aquatic life such as fish. Kwa chemicals zile ambazo zinatoka kwenye viwanda zinapelekea change of water components, ambao zile pale chemical ambazo zinaenda kuathiri samaki kwa mfano na viumbe wengine ambao wanaishi kwenye nini, kwenye maji, ambao sasa zile chemical zinaenda kwa kureact kinyume na uhitaji wa sema kuishukua. Also, presence of pesticide in drink water and in food chain can result in damage to nerves, endocrine and reproductive system and the liver. Pia zile pesticide, dawa za kuua wadudu zinapokuwa kwenye maji, hata binadamu mwenyewe akinywa pia zile pale zitapelekea mtu mwingine kuharibu mfumo wa neva za fahamu, mfumo wa uzazi, zitaenda kuharibu hizo nini, zile pesticide. Pia hizi industrial chemicals are led to cancer diseases. Pia inapelekea kwenye magonjwa nini ya cancer. This is the effect of water pollution. Let's see the method of preventing water pollution. Sasa namna gani sasa tutazuia au tuta control uchafuzi wa maji? First is reducing nutrient and pesticide pollution. Inabidi tupunguze huu uchafuzi wa maji ambao unatokana nini? Zile dawa za wadudu pamoja na hizi virutubisho, sema kwa mfano vinalotokea kwenye mbolea. Ni kwamba najua namna gani ya kufanya kilimo ambacho hicho kilimo kitatumia pengine kama ni mbolea kwa kiasi ambacho najua kwamba hata mvua ikinyesha labda haiwezi kusafirisha kile kiwango cha mbolea ambacho kikaenda kwenye maji, labda kikawa kina madhara. Hizi dawa za wadudu zenyewe ziwe controlled, kama sio inapigwa tu dawa wadudu afu upo karibu na vyanzo vya maji, au unapolima mashamba ya elimu ambayo mbali na vyanzo vya maji, ambao kwamba hata mvua ikinyesha haiwezi kusambaza ile maji akafika kwenye vyanzo vya maji. Also, treating sewage and industrial waste. Pia kuweza kuyafanyia kufanyia modification ile maji au kuyatreat ile maji machafu ambayo yanatoka kwenye majumba ya watu, yanatoka viwandani, kabla hayajawa discharge kwenye vyanzo vya maji, yao yamewekewa chemical mbalimbali ili kusaidia sasa kuconvert zile harmful chemicals kwenda kwenye unharmful chemicals, au kuzifanya zile
kuzifanyaje inactivate, inactivate zile harmful metals na harmful particles from this sewage or industrial waste. Another is stopping deforestation, kwamba kutu kuenda kukata miti sana, kwa sababu unaenda kukata miti ndipo ambapo unapelekea sana maji sa kuweza kuchafuliwa kwa sana. Another is control of coastal development, kwamba control kukua kwa nini kwa miji. Sema mbona ukuta kama kuna mji umekua sana, ndivyo ambapo uchafuzi unakuwa mkubwa sana. Pale unakuta mazingira ni chafu na ipo watu wanamwaga maji ovyo, wanatupatupa vitu ovyo, au unakuta kwenye mitaro mle maji yamekaa machafu mengi. Yale yale wana direct wanapeleka kwenye nini, kwenye vyanzo vya maji, tena inakuwa ni changamoto. Also reducing pollution from oil spills. So this oil spill should be controlled from vehicles and from industries and other places. Also reducing the mercury emissions. These mercury emissions also are harmful to the aquatic organism. Also cannot affect those aquatic organisms. But when human take this aquatic organism like fish and eat, this mercury from the fish can affect the health of human. So this mercury emissions should be reduced. Cleaning up exist and abandoned mines. Those mines that are not in use should be cleaned in order to ensure that even when the rain water comes in, this abandoned mine cannot flush those harmful particles to water. The last one is cleaning up chemical pollution. So by saying so, this will be the end of our session today about water pollution. And in the next session, we'll proceed with the third type of water pollution, which is air pollution. So before leaving, I give you a task to do. How can we control pollution caused by fertilizers from farms? So how? Since farms produce fertilizers and these fertilizers are flushed out to water, how we can control these fertilizers or this pollution by fertilizers from farms? So thank you for watching and thank you for following Educare. And this will be the end of our presentation today. Make a follow up for another lesson. Thank you.